Jesus is Lord. Jesus is Lord. Buddha. Hey, I am meeting me by me. And some of you are little rainbow. Continue. So we don't spot one. Yag do PM him. But see, I just want yag. What is happening? Are you quarantining yourself? Mkajibwana, mimi zalifu quarantine nyumbani kwangu haiwezi fanya kazi. What is wrong? Imagine, tulikuwa tumekaa tu vizuri muda yote. Sasa bibi anafika mahali ananiambia, nisaidie simu yako. Jesus! Hivyo ndo mbili mimi nimetoka kwa nyumba hivyo, nikaja isolate hapa sasa nangoja curfew ya saa moja. Unasema? Curfew! Wewe anakuja muoga! Anakuja!